He said to his disciples, wearied, they'd had lots of big meetings, was tired perhaps like you are this morning. But he said, will you just watch with me an hour? Yeye akawaambia wanafunzi wake wachovu, walikuwa na mikutano mingi mikubwa, walikuwa wamechoka, labda kama mlivyo asubuhi ya leo. Lakini yeye akasema, mtakesha nami tu yapata saa moja? Well, I've got to go yonder and have a conference. I have to go alone. And one day, kwa kuwa inanibidi kwenda huko na kufanya kongamano, inanibidi kwenda peke yangu. Ndipo wakati wao, the conference was set. And the Lamb, young, a beautiful life. Never a life like that. Kongamano liliwekwa, naye mwana kondoo mdogo, maisha mazuri, kamwe hakuna maisha kama hayo. Never was, never will be a life like that the Lamb had. But now the Father said, are you willing? Is your love for your brethren great enough? Kamwe hapakuwapo, kamwe hapata kuwapo maisha kama hayo aliyokuwa nayo mwana kondoo. Lakini sasa Baba alisema, uko tayari? Upendo wako kwa ndugu zako ni mkubwa vya kutosha. Is your love for that sinful, stinking world that you were born in? Do you love them enough to forfeit your life? Je, upendo wako kwa ulimwengu huo wenye dhambi ulimozaliwa unaonuka hivi, unawapenda vya kutosha kuachilia maisha yako? Do you love them enough to take their place, to bear their sins to the hardest, crucial death? There could be nothing die that kind of death but him. Unawapenda vya kutosha kupachukua mahali pao, kuzibeba dhambi zao kwa mauti magumu sana, yaliyo muhimu sana. Ninyi, hakuna kitu kingaliweza kufa kifo cha namna hiyo ila yeye. And in that conference, such a decision was made until blood dropped from his brow. Na katika kongamano hilo, uamuzi kama huo ulifanywa mpaka damu ikaanguka kutoka usoni mwake. He was under a strain. The sins of the world was upon him. And then he looked into the face of the dove and said, not my will, but thy will be done. Alikuwa na majaribu. Dhambi za ulimwengu zilikuwa juu yake. Alafu akaangalia usoni mwa ua na kusema, si mapenzi yangu, bali mapenzi yako yafanyike.